عمو بك يلا انا وانا وي انا ماني وي انا انت بلا تبل ما مرك ماني وي ما انا وانا هما انا ماني نيوبا ومجينا لي انت مش انا يعني مش يعني مين ساون هو كما ناني ومونجليش كما ناني كما مين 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 واكو تنا ماني نيوبا تندي كوانا توكي هافا تندي مون توكي مو هافا او مو مياولي ولا ني وا او ني وا ني ونوا ني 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 وا ني وسي غوسي شيا بريتا Tu vas prendre des dents. Après, tu vas ouvrir toi. Attaski. Attaski, mais quoi pas? Eh, attaski, pour les gens. La balle c'est signé. Bonjour. Quoi ça? Ça c'est quoi que c'est Mika? Hmm? Comme, puis non, on a déjà fait tout. Ça, ça. On a pas besoin de ce gars. Oui. Sasa unataka uende wewe ushajua mimi ndio huyo. Unataka tena uniache? Eh, sasa hapa ni niendelee kuishi na ushetani. Ah, sasa ushajua mimi niko. Eh. Si nikiga kina jojo hizo masiku. Yes. Eh, sasa unataka uko na kia tafuta nani? Si ndio yeye tafuta wewe. Yes, na mimi niko na kia kutafuta wewe. Si uliishi na mwanamke umesomia hata sauti na kusoko juu. Ah, ukienda huko tutashikana. Sio kuna shina mwanaume hapa. Na usio kwa shina mwanamke. Ah, tuachane na hiyo. Sasa ni hivi. Wewe usiende kwanza. Ifuto ungekwani chukua namba yangu. Uko ugopa nini? Bana ni mwake. Eh, aijalishi sasa ugopa nini? Ni Marekani huko atakupa sasa. Eh. Uko ugopa kweli. Acha nichukue kwako kwako. Unaelewa? Shida ilikuwa simu. Simu ilisumbua. Ile namba yangu ya ile namba yangu ya Rochester haifanyi kazi. Simu yangu ni itumbukie. Sasa tando na kusa kujua huyu mwenye niko naishi naye sio yeye. Hata wewe nani kutafuta kwa Facebook tena kupatikanaje? Simu yangu sio huyu msenga alikuwa anaichukua. Alikuwa anajua tu nikikuwa na simu. Uko ajili nini? Hata fa kitu. Alikuwa anajua tu nikikuwa na ile simu ndio sio yeye. Sasa simu akaibana. Eh? Alafu mapicha kujua kumbe. Niko kwambia na mapicha. Yote kavuta. Eh? Kila kitu. Yaani asingekuwa dadangu nisingekujua. Kwa hiyo alifuta mapicha yote yote. Mimi nikakwambia kila kitu. Alikuwa shida yenye yako wewe. Yaani alikuwa ajua tu mimi nikikuwa na ile simu ama nikiona kila kitu nitajua huyu mwenye niko ishi naye. So yeye. After alikuwa huko na beti ni eneti ikala. Hapana, nilikuwa na simu. Sasa niishi na huyo shetani kabisa. Hapana. Sasa kiaza ni huwa huyo. Sikia kwanza Brenda. Sitaki. Usijali, acha kukua na wasiwasi, hakuna kitu kitanani. Mimi nitaenda kesho yake. Mimi leo ikiwezekana leo najisepea, siwezi endelea kushina huyo. No. Ni hivi, uliweka proteksi kwa tiketi yako? Yeah. Ugiuze tarehe. Juu mimi naenda ile nyingine siku, si nyingine ile hapa. Ile imeisha. Naenda baada ya kesho. Kwa sababu nilikuwa nataka kesho tuonane. Sema ugiuze tarehe itakubalika. Yes, haina shida. Takuelekeza hata kwa simu. Ugiuze tarehe, alafu ndo tushinde kwanza kesho sio wote. Alafu sikio kama ndio hiyo sikio kama nani mardi naondoka na shida. Yeye uko ni azizidi kuniongeza tu siku tu. Ni hivi. Hivi nikala mwa atakubaka au? Ah, ni kusa huyo. Awezi, awezi. Au fata kitu. Eh, kwa sasa. Nisha kupa namba yako. Kwa hiyo ujitahidi tuongee. Tuonane, tuongee vizuri. Ationgee, angalia mingi vitu kwa tunaidiana kusimu. Si wewe mwenyewe jikumbushi. Wewe mwenyewe unataka uniache. Si ujikumbushi. Si ndio. Sio uniache mimi, na mimi nasuliniache. Ndio niko nasema hivi usubiri
subiri tuma tuende tunaonana tuongee hata stories zingine hata mbili tatu jamani hivi poa kama naona hivyo poa taika hapa mshindi sawa mimi nashukuru sana ndio bali niliona eh ulikuwa unalia baada ya kuongea na dada pale unalia kumbe ulikuwa susia upendo wako wewe ulikuwa unashindwa kugundua mimi tena niko na gundua mbele yako tena Wesuri unionaga pale si tulionanaga ile siku mnaenda peleka mizigo. Sasa ukotaka tu nikuongeleshe tu pale tu. Kwa nini ulikosa kujua? Wewe ulikosa kujua huyu sio yeye. Wesuri kusha kuwa na picha yangu. Wewe ukachina kujua. Mimi nilikuwa najua tu sauti. Sasa ndio unakosa kujua huyu sio yeye. Jikupitia sauti. Tutaongelea mingi kesho. Nakucheka sana. Brenda. Wewe baki na siku yako. Hawezi huyo hawezi azifa kitu. Hawezi kula mimi. Naa. Kwani? Sawa. Basi poa baadaye. Tuongee usiku. Sawa. Poa. Usijali hakuna kitu kitatokea. Uko na wasiwasi. Acha Mungu ningekuwa na hela ningekuweka kwa hoteli yake. Hakuna shida, hakuna kitu kitatokea hapa. Poa, ni hela timeisha. Zote niko naandaa tu enjoy hiyo timeisha. Basi poa baadaye. Okay. Nashukuru. Andrei. Andrei. Tá tudo longe. Tá longe aqui do. Sabango. Não sei onde é que tá. Dia de mungo. Ishina pendelea ni kwa ole anina ke ole vishu unda la vivu inoshikali na unu bakeno kena mwana na unda unu mwana achima hanga na wajini na uundi unda kabizu ani shimu taka nishi anina ke na usu vishu unoshikali na na za vivu wakaza vivu unga unda uwe kwa hiyo ni ushikile mbono upolo ushikili ne kwa hiyo ni ushikile uwe ne duche tuna mbele ya mnumi ni mwatenda na kini mwana ombele uwe iyo Tualete mbole mwa aja kumbele vii ulo kujinga utumi ilabetu. Mufikiri omuna mutenda vitu vile mwa. Mwana utolo shikiri ina. Edo me mutake to omwele ini. Mwa shikira weza di. Lalaga. Pari sumbo edo mwa. Brenda. Yaani hivyo kwa kule nimesikia kila kitu. Yaani kumbe wewe bado unapenda kijana yaani msale. Nimesikia kila kitu bado kumbe unampenda kuna nini? Msale. Brenda. Niache. Naongea mama. Niache bana ni nini? Niache. Tangusa. Ta.
Shata kalungi omona anu anima undana na zabibu. Ini natenga.
I am a mother of the tomb. Lakini pia tukaidiana vingi. Ikafika tu from nowhere tukapoteana. Simjui anijui na maisha yakaendelea. Ifike tena time amenigundua na yani tumejuana po. Utamwita malaya au anapamania penzi lake. Hilo neno ndio sitaki nilisikie kabisa. Kojei, unaendelea kumsifia huyo malaya wako tena ujie. Unaendelea kumsifia huyo malaya wako. Eh? Mbona leo wewe kuniaidia na ulisema hautoniacha na huwezi kuniacha. Leo ndio utakuniaidia. No. Nyonge mnyonge na chake mpeni, mtoto wa watu alipambania penzi. Umeelewa? Hivi je kabisa wewe kweli? Ulikuwa unipenda? Hmm? Ulikuwa unipenda kweli je? Mbona kama sikuelewi? Ulikuwa unipenda kweli? Hmm? Ulikuwa unipenda vya kweli? Au ulikuwa tuna lengo unichezee je? No. Sabi mimi siwezi kuchezea. Na siwezi haitakaa itokee ni kie maisha yangu mimi. Umeelewa? Haitakai itokee hata siku hiyo. Wewe ni mwanamke tumependana, licha kwamba ilikuwa ile ya hivi misunderstand. Yaani hatukuelewana, elewana ilikuwa hivyo automatically. Lakini pia hatukuwa kuvurugana na wewe, ulikuwa unanisikiliza, ulikuwa unaniheshimu. Hilo sio nikakuchukia hata kuwe nini. Lakini kibaya zaidi, nafikiri pale nje ulitukuta tulikuwa tunaongea na mama yako. Ameniambia kwamba hataki mahusiano yangu ya mimi na wewe. Kama tutaendelea kupendana pale atatutimua pale, atatutoa au tukiumbali anguka. Kwa tuwe mbali kidogo. Eh, kaumbali? Jay. Sasa Jay, unakubali sana maneno ya mamangu kuliko pesa mimi na wewe. Mimi ndo nakupenda na wewe ndo unanipenda. Kama mamangu alisema vile, kwa nini unakubali sana mamangu? Eh? Aha, ndio sasa mbona nilitoka ndani, nilikuta mko mnaongea pale nje, sieti. Yeah, tuliongea na hivyo hivyo, kwa hiyo hali bado sio nzuri. Kwa hiyo tuwe kaumbali kidogo. Sikia Zabibu, sikia. Sawa, haina shida. Sisi tupendane, mimi ni wako na sitakuacha. Niahidi kama utaniacha je. Sawa, mimi nasema wewe ni wangu na sitakuacha. Okay, na kingine je. Niahidi kama utamfuata ule Brenda tena. Brenda sitamfuatilia.
kwa hiyo uniamini. Sasa mimi nakusikia lakini mimi kinitomba tu usiniache Jay, usiniache kabisa. Tutakuacha. Kwa nini wa? Niridhika. Niridhika. Na huko ulikuwa unanipeleka. Pia si lakini. Twende kunyumba huko. Nini wa? Sawa.